Naitwa CPA Issa Masoud, ni mjumbe wa bodi ya kurugenzi ya bodi ya wasibu na wakaguzi Tanzania. Katika kusherehekea hii miaka 50 ya bodi toka ianzishwe mwaka 1972, kimsingi tunasema miaka 50 ni sawa na umri wa mtu mzima ambaye tunasema ameshapitia mambo mengi hapo katikati. Wengine wanasema nyani mzee, ukimwona nyani mzee ujue amepitia mishale mingi. Kwa hiyo sisi kama wasibu tunasema katika hii miaka 50 tutazungumzia zaidi mchango ambao umetolewa na taaluma hii ya wasibu katika hii miaka 50. Mchango ni mkubwa sana. Ukiangalia trend au mwenendo wa uchumi wetu, utakuta kuna kukua kwa uchumi kwa kiasi kikubwa sana. Taaluma ya wasibu ni taaluma ambayo ina cut across, yani kwa maana inakwenda kwenye nyanja karibia zote za kiuchumi, kuanzia kwenye udaktari, kuanzia kwenye biashara, kwenda kwenye utalii, ukienda kwenye maengineer, kote huko anahitaji taaluma ya wasibu. Kwa hiyo tukichukulia kutoka katika hiyo nyanja, tunasema mchango wake ni mkubwa sana na hauruku katika kuchangia katika pato la taifa. Lakini vile vile taaluma ya wasibu imetusaidia katika tuna set standard. Moja ya kazi ya bodi ni kuset standards. Zile standard tunazo set zinatuwezesha sisi kufanya kitu kinaitwa communication ya cross border, yani mawasiliano yanayovuka mipaka. Mwasibu wa Tanzania kupitia zile international financial reporting standard ana uwezo wa kuwasiliana kwa data, anaweza kuwasiliana kitaaluma na mtu ambaye yuko nje ya mipaka ya Tanzania, aidha ndani ya Afrika au nje ya Afrika, kwa sababu ni standard ambazo ziko acceptable dunia nzima. Lakini vile vile taaluma ya wasibu ukija kwenye upande wa elimu ni taaluma ambayo imekuwa maintain au ikiwezesha kuwepo kwa taaluma ambayo ina standard za hali ya juu, kwa maana ya kwamba nafikiri tunaweza tukajiuliza wote, hatujawahi kusikia wala hatujawahi kuhisi hata siku moja kwamba mitihani ya bodi imevuja au mitihani ya bodi imekuwa na kasoro fulani. Hii na yenyewe ni sifa moja kubwa sana kwa miaka 50 kuwa na sifa ambayo inakuwezesha kuwa na mitihani ambayo haijawahi kuvuja wala haijawahi kunani sehemu yoyote. Lakini vile vile sisi kama bodi tunasema ndani ya miaka 50 tunajivunia kuwepo na wataalamu ambao wanaendesha sasa hivi taasisi mbalimbali. Taasisi mbalimbali sasa hivi zina wataalamu wetu ambao wanaziendesha. Sitaki kuwataja wengi, lakini wapo wengi. Kwa mfano watumishi housing yuko pale, kuna CPA Dr. Msemwa, lakini anayeendesha Vodacom sasa hivi kwa maana ya mkurugenzi mkuu ni mwanachama wetu, lakini vile vile benki ya NMB ni mwanachama wetu. Maeneo mengi sana tunaweza kuhamisha ni wachache. Hii yote inaonyesha ni jinsi gani taaluma yetu tunaitoa inatengeneza watu majabari, watu wakubwa katika nchi. Lakini vile vile taaluma ya wasibu ndani ya miaka 50 imekuwa ni taaluma ambayo watu wengi wanaikimbilia. Ukisikia uzuri wa taaluma yetu, haichagui. Ndani ya taaluma yetu tuna wanasheria, ndani ya taaluma yetu tuna maengineer, ndani ya taaluma yetu tuna madaktari. Yani mtu alikuwa ni daktari lakini amefanya mitihani yetu, amekuwa na CPA. Kwa hiyo ni taaluma ambayo ni inclusive, yani kwa maana imejumuisha na taaluma zingine na zenyewe zimo ndani ya taaluma yetu. Kwa hiyo utaiona tunapokwenda sasa kusherehekea miaka 50, maana yake tunajivunia vitu vingi sana. Nimejaribu tu kumention hivyo baadhi ili kuweza kuangalia ni jinsi gani kuna uwanda mpana wa taaluma yetu. Na vile vile tunawakaribisha na watu wenye taaluma zingine. Kuna watu walikuwa wanafikiri kwamba mimi nikiwa mwanasheria au nikiwa engineer au nikiwa pilot siwezi kufanya mitihani hii ya uhasibu. Hapana, unakaribishwa, unafanya. Tuna level tofauti tofauti, utakuwa assessed, utaangaliwa kutokana na elimu uliyosoma, unaweza ukaanzia katika level gani. Umeona kwa hiyo utafanya, ni mitihani mizuri sana. Tunawakaribisha watu wote waje kusoma. Sio lazima ukisoma mitihani basi uajiriwe kwa mhasibu au uajiriwe, lakini vile vile inaweza kukusaidia tu kuendesha biashara zako ambazo zingine unafanya
katika usimamizi wa hizo biashara zako. Kama nilivyosema, kuna wa CPA kibao sasa hivi wanasimamia biashara nyingi kubwa kubwa, taasisi nyingi kubwa kubwa. Kwa hiyo tuondokane na ile dhana ukishasoma tu CPA basi lazima tuwe mhasibu. Hapana, lakini vivyo inakusaidia kuweza kung'amua, kuweza kuchanganua mambo mbalimbali yanayoendelea duniani kwa ujumla wake.